Mimi ni ule mfuasi wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Mimi ni mtu wa ODM. Na ODM ilikubali kusupport William Samoei Ruto. Mimi niko ndani ya serikali. Na mimi siogopi kusema. Wale wanapinga wapinge tu. Lakini mtu kama mimi Engineer Kevin, mimi na support serikali. Serikali William Samoei Ruto alipata serikali ya UDA 2022 wakati serikali haikuwa mzuri. Wacha niongee, muziki kufumbua. Wacha niongee. Serikali imekuwa na shida mingi. Serikali imekuwa na shida mingi. William Ruto amejaribu. William Ruto amejengea watu manyumba. William Ruto amejaribu kumaliza SHA. Hata mpige kelele, Ruto ndio president wa Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi. Hiyo ndio point yako, kwa point wewe kuja. William Ruto amejaribu kuendesha serikali na shida mingi. Na tunasema hivi. Huyo ndio rais. Atashinda tena. Paka 2032. Huyo ndio rais. Mimi nataka niwaambie. Hata mfanye nini? Hata mpinge. Huyo ndio rais. Tena mimi ni mjaluo na kusupport. Hata mfanye nini? Mimi ni mjaluo bwana. Huyo ndio rais. Paka 2032. Mukatae. Mukubali. Huyo ndio rais. Kitu ya pili. Nasikia wengine wanasema ati William Ruto ati akisimama ati na mende, ati watapigia mende. Raundi hiyo mende, tutashinda hiyo mende yako. Raundi hiyo mende unataka kuleta, because tumeshinda binadamu mara miaka mingi, utashinda hiyo mende yenu. Hapana, dakika yangu itaisha. Hey. So nyinyi bwana, mimi ni mjaluo bwana. Mimi ni mjaluo wa Kisumu. So mimi wa mwezi ni tisa na kitu chochote. Nasema hapa Jakaranda na support William Samoei Ruto. Hata mfanye nini? Hata mfanye nini? Huyo ndio rais, tena atashinda. So mzoie serikali, my friend. Mzoie serikali mapema. Mzoie mapema. Mimi nawaambia hapa Jakaranda, kama Raila alikubali kusupport William Samoei Ruto, wewe ni nani? Wewe ni nani? Huyo Raila Amolo Odinga ndio kinara wetu, that ulikubali ame support William Ruto. Wewe ni nani unapinga? Huyo ndio rais. Wewe ni nani? Huyo ndio rais. Nasikia wengine. Nasikia wengine wanapiga kelele. Wengine wanapiga kelele. Ati wanasema ati Ruto afanye kazi, mara Ruto afanye hii, mara Ruto afanye hii. Mimi vile niko hapa. Mimi nalipa hii mambo unasema hii house levy. Na mimi najua uzuri yake. Wacha niseme ya mwisho. Mimi hata nipige kelele. Huyo ndio rais mpaka 2032. Thank you. Ana support serikali. Serikali.